Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Recruitment. Hii ndio mazao ya recruitment. Soje sasa 12. Aya angalia wenzenu wanafanya nini huko. Sile bado kulio, wanaume kilisho tumingi tafadhali. Lakini soja bado hatujachelewa. Bado hajaanza soja hapa kijana. Hapo naongea mimi na kofia. Simameni hapo. Aya sema shida yako iko wapi? Shida yangu mimi ni kupata kazi. Shida ya pili mimi nataka nipate bunduki nikapiga nao magaidi huko. Wale shababu ni wamwage wote chini. Shanelo soja. Ah mafunzo hapa na ili zoezi lapo lanitosha tu. Sasa unafikiri utamaliza gaidi ukilalala hivi? Soja turuhusu. Wewe kijana. Unanijua mimi? Lakini sio. Msichana toka hapa. Sasa sikiza kijana tu. Hatutaki wanitazimu hapa ndani. Sawa. Tokeni hapa. Tafadhali. Wewe toka hapa. Kijana toka. Unajua unaongea na nani? Bila njia ya silaha hakuna kwao. Na mbona shumisha wapi kurusha risasi? Somalia mbure, muhimu wewe uingie tu. Na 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 na. Le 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 la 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 la. Li la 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 la. Li la la la. Marhaba mjukuu wangu. Ha? Vipi mjukuu wangu? Mbona huna raha, una nini? Unaudhiwa na msichana wako? For the long start, at least kesho kutwa tungerudiana. Lakini jamaa amenitema. Vipi? Vitu vingi, una stakabadhi, umekuja kuchelewa, makofi ni kala. Ukapibwa mjukuu wangu pia. Yaani mzee kama unavyojua yani, jinsi nilivyokuwa na hamu ya kujiunga na ile jeshi la Kenya. Jinsi mimi nilivyokuwa na tamani yani kama mzalendo kupigana na magaidi. Hiyo nafasi ndio imekuwa ndoto hivyo. Sina tena nafasi. Kama unavyojua ndio ulikuwa mwaka wangu wa mwisho. Miaka tena iruhusu ikishapita hivi. Sasa unaamwaje? Mzee mimi nilichoamua bana, nitajiunga na Alshababu. Nipigane na jeshi la Kenya. Sasa kule nkipi kikubwa utakacho kukipata kule? Faida zipo tele mzee. Kuna magari mazuri. Kuna nyumba nzuri. Kuna mke mzuri. Wacha kushona vitu kikoto mzee cha 50 mia. Utapua dola. Unatembelea magari mazuri. Wacha kuvaa vikoi. Unavaa suti mzee. Silaha nzuri. Mazoezi makali. Yote hivyo utapewa. Yote. Lakini kimoja hujakitaja. Gani? Kifo. Pia watakupa hicho. Sasa nishauri nini? Na ushauri ambao utakufaa wewe ukiushika na ukiuwata ni hasara kwako. Sasa nifanyeje? Si lazima uajiriwe na KDF ndio umalize ugaidi na kushika bunduki. Kuna njia nyingi za kumaliza ugaidi. Kama zipi babu? Ni kama kutumia talanta zenu. Talanta zenu ni silaha tosha kumaliza ugaidi. Lakini babu, eh, ninayetaka tufadhili serikali na mashirika yasiyo ya serikali. Mjukuu wangu, si una talanta ya kuimba wewe? Wenda pesa na kudhi. Basi tulenge ugaidi kutumia talanta. Ninapoamka na kupata habari za magaidi, ninasononeka. Sina silaha, bunduki ama mishale, sina uwezo ila kutizama. Sauti inaniambia sitaji hizo. Ninalohitaji ni uzalendo. Ni wajibu wangu kuamka mapema na kujenga inchi. Ni wajibu wangu na ujana wangu nitautumia kufanya inchi iwe bora zaidi.
I'm a go-getter, I'm a patriot, I'ma make this country better. Ntawape better, pepeta na mistari kali hatari. Nimetangaza kwa magaidi, manjangili hatari. Nitawafuata kila mahali, inchi kavu kwa bahari. Napigana na itikadi, tumalize ugaidi. Sina mkuki, sina bunduki, sina silaha. Sina chuki, sina budi, nina rahaha. Natumia usanii, si madaha. Kuambia wanao wahadaha. Rudi kwa jamii, omba msamaha. Na tutaishi na amani na raha.